Previously on Hekaya, the Galilaya. Walizalia mtoto kwa stage. Na mimi niliona stage shindania. Ilikuwa kina Mary.
unga. Imagine akaenda akasimama wakasimati alikuwa na kunywa anga soda, mtoto akazaliwa hapo. Mungu akashika nini kwa stage? Huyo mtoto anafikiri pia. Amesahau hashtag moja, amesahau hashtag gani? FBW. Fafa furo livito. Furo livito. Anaweza kuzalia kwa stage like hapo ni pesa wako kanazo. Si, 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 wanasema uko kwa TV. Wapi mama chondes? Mimi ni mama TV. Chondes hapo wapi?
sina masaa ya kupoteza. Wewe si waongei? Unaongea? Wewe aongei? Ah, usijali. We shall speak on behalf. Yeah, unaona chondes? Kabla ajue kunyonya, wacha tumsaidie tu kama serikali, si ndio? Sio ni hashtag mzuri? I've given you 3 hours. To provide for me this Jesus Christ. Ah, this is funny. Tutria wasi mingi. Wewe usupe hapo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Na kama kuna mtu anafiria, iko mbio kuliko bullet ya serikali. Kama kuna mtu anafiria, iko mbio kuliko risasi ya serikali. Kindly, tia wa case. Yeah. Hashtag government is working. 3 hours. Wacha tuongeze hapo. Hashtag Jesus. Hashtag Serikali. Hashtag ya. Where is it? No. Tukawalete. Mtoto wangu achukuliwe na sisi. Baba jambe sikiza. Hata mimi sijui. There's no way you believe this guy here. Atakuchukua mtoto wenu. Wewe umesatia mtoto wangu. Amekuja tu sahi sahi. Hata mimi mtoto wangu ako in danger. Ako in danger. Mimi sijui kama ungefanya nini najua. Kwanza sahi usiongee. Nyamaza. Ungula. Wanachia manu nasema hayuko serious. Umesikia majua majina watu. Eh, ametulia wapi? Mpaka ako na miezi ngapi? Ametulia huyo mesatu. Alafu umetokea. Mtoto wangu kuna mahali ameenda. Huyo mtoto wangu. Kwani ni vipi nisababia? Mtoto wangu mimi bana tu juzi ni hapana.